ya klasiko. Na hakuna mtu wako na uhakika baba huyu ni. Anasema watu ni wachache kwa attendance, sasa anawahesabu. Sitahesabiwa. Na nikihesabiwa napeana wrong information. Nitasema nimwambie akuje. Si nashindwa akinipata niko sasa niko kwa kitanda. Nimerewa, nashindwa kuamuka. Hata hesabu tena. Kuambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Nimpe excuse gani? In all, in mutakati na mutasnip.